continue to delve into it and just get into the bottom of it. Now, a family in Matayos area of Busia County is seeking justice against an administration police officer who allegedly impregnated a 16-year-old schoolgirl. The officer is alleged to have lured the young girl to his house where he defiled her. The incident allegedly happened in June last year. Nilikuwa nasoma Lwanya Primary School. Siku moja akanita kwa barabara, atiniende ni mwashe vyombo. Nikaenda kwa nyumba, nikatua uniform, akanivalisha t-shirt yake. Nikamaza kuosha vyombo, akanishika mkono, akanipeleka bedroom. Asi ukuwa naweza kupiga nduru jali niambia nikisema, atanishoot. Nikarudi nyumbani. Siku ambia wazazi wangu, nikaendea kusoma. Ndiyo nikuwa standard 7, nikarudi nyumbani, alikuwa nipelekwa transfer Busia. Akaniita akaniambia nende nipate roadblock Busia. Nikaenda akanibeba kwa gari yake akanipeleka kwake. Kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana kaishi naye mwezi wa 6, kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6 nikapata mimba mwezi wa 7. A family came to my office and they were complaining that their 16-year-old daughter had been impregnated by an inspector of police, administration police. And the inspector is threatening the family. The inspector is like very rude to the family. They tried to get him like to take responsibility, but he was like abusive. And later on I did my own investigation, and what I know, at one time he gave the girl 500 shillings and he's trying to get a transfer to leave. Just because the girl comes from a very humble background, he's forcing the family.